Hi guys, welcome back to Kenaka TV, your favorite online TV show. If it's your first time here, consider subscribing because we have so much coming up for you. So today guys, nimetembea huko maeneo ya Langata High Rise na niko hapa na mbogi ingine nzito sana wanajitambua, nataka kupiga story na wao kidogo na tutasikia kutoka kwao. Saseni? Poa. Mko fiti? Tuko ramba tada. Mko freshi barida, mko guda guda, mko... Mkrembe teshi. Okay. Nataka mjintroduce watu wajue nyinyi kina nani, mnafanya nini? Sinu wazaga, gamba taza rombo tong, eh? Inamaanisha Gaza Rong. Gaza Rong? Gaza Pum, sasa. Sasa, sikila mtu pia anaweza sema jina yake? Mina itua fa Gaza. Mina itua Gazla. Vin Vin. Masaba Nruli. So nyi wote mko kwa Gaza Rong? Gaza. So Gaza Rong mnafanya nini? Sinu wanisa, situ nambaye, eh? Aki yo kiswahili yenu miadisi shiki. So Gaza Rong mnafanya nini? Ebu aki mwongea kiswahili simple kidogo. Si tunaimba. Wengi ni wasanii. Mnaimba mziki gani? Gengeton. Wow, mmekuwa mkiimba for how long? Sasa ni 2 years hivi, eh. Okay. Na hizo ngoma zenu ziko wapi? Like mtu akitaka kuona kazi ya Gaza Rong ataipata wapi? Unaenda tu hapo mnetu na search bana Gaza Rong, unatupata kwanza unafona subscribe yongo mampe ni tuatoka siyaka. Okay. Eh. Iko kwa YouTube? Iko kwa YouTube. Na mkutu hivi ama kuna wengine? Jeshi ni mbogi ni jembe teshi. Jembe teshi. Sino wa jembe teshi. Jeshi ni kubwa. Hati uko hote. Wengine wako wapi? Wengine walienda shule. Mko na madem? Kwa na demu moja. Gaza. Ako wapi sae? Sae ako shule. Ako shule. Na hizi ngoma mmefanya mnaimba tu peke yenu ama kuna zingine huwa ni kolabo? Tumefanya tu kolabo moja. Na Alfi Mpole hapo na Shining Stars. Pia hizo ni groups ama hao ni watu tu wako kivyao tu wasani? Hao wako kivyao. Alfi Mpole ni manager wetu, sasa sindo tukua mficha. So Gaza Rong, nyinyi mnatamani kufika wapi na mziki yenu? Mbali sana. Tumetegea. Mshai ishtuwa hizi mashow, like huwa mshai enda maybe kuperform mahali and stuff. Ni za mtaa tu. Kama za mtaa muko, kolta huko kwa National Theatre. Na kujanga National Theatre? Okay. Wow, na pia hizo ngoma mmefanya umesema ni ngapi saa hizo te? Kuna ngoma tatu. Ziko YouTube? Okay. Pia nimesikia mkiongea shenge ingine hapa nzito. Mnatambua hii shembe tenye iko mtaani sahi? Ndiyo. Ebu mniambie some words zile mnapenda kutumia. Kama rada, ramba tada sasa ni rada, yani uko aje. Kitu kama hiyo. Ebu mwingine pia aseme ingine. Sinu wa jembe teshi jimbi tinga. Siku zombo tote. Gamba taza rombo tong. Mnatambua madocho? Mnamjua madocho? Tunamjua, tunamngamu. Unaweza mwambia nini madocho jupia yeye anaongeanga sheng sana? Numa, sasa anasema kuna draft sheng. Sasa una draft aje sheng sasa? Ati lingual sheng. Sasa hizo ni gani? Ati boil sheng. Ufambate. Ufambate. Jembe teshi siku zombo tote. So message gani mko nayo kwa madocho jupia yeye anajidai kama sheng master? Aye, si sheng master. Hadi mwenye amempatia hiyo certificate. Amekosea. Hiyo si shengyo ni kelele. Ana rompo unaona. So hii yenu inaitwa aje? Hii shengyo yenu ya hii mtaa inaitwa aje? Ama ina aje? Si abaya ni shembe tanks. Unasikia sini wa shembe tanks kuzombo tote. So for example ningetaka kusema ati like naenda tao labda kubai labda kiatu. Nitasema aje kwa na shembe tank? Naembe tenda tamba tao kunumbu tua kiamba tatu. Hadi sijarada anything. So nyi sahi mko class, mko primary, mko high school ama? Primary. Okay. Yes. Maybe kuna message yote mnataka kuambia watoi wa hii mtaa kwanza, mnaweza waambia message gani? Wenye wata watch hii video. Tunaweza waambia. Hiki tu ni pole pole. Si hata kama bado tujafika lakini najua tutakuja kufika. Na wale watu hawajui labda anybody mwenye hawajui mafans wa Kenaka TV mtawaambia nini? Sina tamani tu support. Support aje kivipi? Waende hadi pale bado kwa channel yetu hadi wa subscribe bana tusikie hadi vizuri, waende pale kwa channel ya manager bana Alfi Mpole.
Na wazazi wenu wanajua mnafanya hii stuff na Gaza Rong? Wanaramba tada. Wanachukulia je story by the way? Wanasemanga tu. Wanatusupport na wanatuambia bora tu. Zile mbaya mbaya bada tusifaya, tusingilia ni zile group mbaya. Vitu kama hizo. So nyi mnajiamini kabisa mko in the right place na mnafanya the right thing. Na wale watu wenye labda wako na talent kama nyinyi na wajaanza maybe kufanya anything, labda mtu hajapata ajui hata anzie wapi, mnazambia nini mtu kama huyo? Ajiamini, asiamati, asiambiwa ati haezi, anaeza. Kasi Steve pia unaona bado ameinuka. Lakini sasa hadi Steve mgani mmoja? Steve Simple Boy. Steve Simple Boy ni wangu. Kwanza mtaa Andolo 160 kwanza. Majirani. Morio kwanza aje. Moja. So Steve anawa inspire sana. Tunamtambua. Hadi usikii yenye toka siaki ilikuwa tupige naye. Nivenye saa litoa hii fresh barida. Saka nikali alienda majuu pia unajua shughuli. But mshai, mnaongeanga na yeye by the way? Mnaongeanga na yeye. So like maybe in future tunaweza expect mtafanya kazi na Steve Simple Boy? Lazima. Kina meja hapo kwanza. Swat hapo, swat mori yangu kwanza. Mwashout out au wenye mnawatambua. Kwanza hapo kwanza na biga papo ghetto icon Russia City. Kolabo iti. Nani tena? Meja Okonko. Mnamtambua sana. Tunataka tufanye pia si atubebeshe tambla. Okay. Nataka kubeba tambla na nyinyi ni under 18. I say iko tu na soda. Tambla iko na soda. Sharubati, una nice sharubati asapo. Asapo mza hivi. Hebu slogan yenu huwa ni gani by the Gaza Rong? Slogan yenu huwa ni gani? Ndio pia kizungu. Yes. Like ni kuna ile yani kuna ile rada ya mbogi like ile sijui niwaambie aje vile wa maybe wa kuna maybe mtu akisema Gaza Rong sijui vile mnajisifu yani sisi tu ngumi ni ex milele amina unashika mbogi pia tunatambua lakini so, kama hiyo ngumi ni ex ni nini ina kuendesha nduthi wanande. So kama like, mtu akifanya hivi ngumi ni ex inamaanisha namjua huyo tuko family yani moja huyo tumechorea jamu. Okay. Wewe jamu ni nini kwanza? Moja. Ya tuk tuk. Sasa si nataka at least mtupe mistari watu waone at least huwa mnafanya nini. Si mtatuangushia kama mistari. Na hiyo yenye mkuu mmesema mko na song ya The Pluto, si ndio? I think ni hiyo mtafanya, si ndio? Sasa sijui mtashika mic. Alafu tuendelee. Tafika. So mtakaribia ndio at least kila mtu sauti yake itoke. Okay? Yeah, so yeah, mtakaribia hiyo. Chukua mic. Yo, prkankang. Omega 1. Fura. Nikuwa na The Pluto. Fura. Nikuwa na mtoto. Fura. Nikuitwa kwanza mzazi. Fura. Sisi ni wazaga. Tunapenda The Pluto. Tunapenda The Pluto. Sisi ni wazaga. Sisi ni wazaga. Tunapenda The Pluto. Tunapenda The Pluto. Imekam nimejam kuwatoka. Pia msafi mimi natora kusetoka. Gaza Rong jina kubwa hadi Tokyo. Kabaridi ndiyo form za mamori. Gata etingu mihexi wakali. Gaza Queen ikuangia mabani. Inakuanga na maenga meiva. Tunabonga lugha zote hadi chi. Chi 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 chi. China. Hi.
The Pluto ako fiti, ako back, ako fine. Na masazi, mefika na masanza mzazi. Peleka na rara, peleka na duo. Badi tuomoke all to part, tu mazuri. Kue sos, kue boss, kue adisonara. Na kurundo, ikimi, sio asium na kamili. Uko zanabe, uko saizando. Nalona venye tutomoka, tutomoka in the name of Jesus. Kwanza minta lana, zaki zangu. Zangu zaki fa... Zangu zaki... Kani doba si ucheza na the Pluto. Makurutu na mashatambu gigenje. Mina chiza kama mimi jewewe. Gaza Rong ni jabezi ya andolo. Bogi se kuchudo mdomo. Zile form za kudhenya mdomo. Acha mbwembo tasetiwa mchele. Jina ni sina kuwa tumbo ma six ma povu ni mekill ni me remix kitupak. Wambia chill wasi kuje na pupa. Mtare na renare uku si ndio utupa. Na bado na ngangana juu muziki inalip. Najua watati siku yetu itajipa. Na show ikikamu ni lazima tutalipa. Kalibu GR we Pluto mzuri. Fura nikuwa na the Pluto. Fura nikuitwa na mtoto. Fura nikuitwa kwanza mzazi. Fura sisi ni wazaga. Sisi ni wazaga. Tunapenda the Pluto. Tunapenda the Pluto. Sisi ni wazaga. Sisi ni wazaga. Tunapenda the Pluto. Tunapenda the Pluto. Yo yo prkankang hiyo ni the Pluto eh. Yeah. Eh tumeshukuru bana the Pluto ikufikie. Na pia na tunaomba unaweza tu support. Sina kutambua mbambo. Eh si ni wa Gaza. Freestyle.